Na asante sana Adrian na kupata vyema kabisa kutoka gatuzi hili ambapo kutoka asubuhi ikilinganishwa na wiki ya kwanza ambayo maandamano yalionekana Jumatatu ya kwanza kulikuwa na maandamano katika gatuzi hili la Nyamira na wiki ya pili maskari waliweza kudhania kwamba maandamano yangekuwa wakawezwa kujazwa kwa wingi lakini hakuna maandamano yaliweza kufanyika lakini siku ya leo ikiwa ni siku ya soko nilipoweza kuzuru mji wa Nyamira vile vile katika mji huu wa Keroka ambapo nimeweza kutembea maduka yote yapo sawa biashara zinaendelea kufanyika kama kawaida lakini hapa niko na viongozi wawili mmoja wa UDA mwingine kutoka mrengo ule wa Azimio watakuwa wanatuelezea hisia zao ni zipi pengine wanahisiaje kuhusiana na maandamano haya wakati wanasema kwamba kinara wao anapigania maslahi ya wakazi atakuwa naanza na jina lake utueleze jina lako ni nani na hisia zako ni zipi kuhusiana na maandamano haya ambayo yamekuwa katika ikiwa juma lake la tatu sasa Asante sana mwandishi wa pale kwa machina naitwa mheshimiwa Tuti Nyamainon na wakilisha ward ya Gesima katika gatusi ya Nyamira. Mimi nimechaguliwa katika chama ya UDA ambayo kiongozi wetu ni rais mpendwa mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Leo katika kusema ukweli sisi kama jamii ya Wakisi ni jamii ambayo imependa kufanya kazi kwa bidii. Wakati wa maandamano vile uchumi imetufikia hakuna mtu hata mmoja ako na saa ya kwenda kwa barabara kwa sababu chioni kila mtoto kila mtu anataka kule kupoteza siku katika kukaa kwa barabara hiyo sio kitu ambayo mkisi anafurahia chusi rais alitutembelea na akatuambia uchumi alikuwa mbaya na tuko na mandugu zetu ambao wanakaa ngambo hata Amerika sasa hiyo ukiona uchumi wa Kenya na nchi zingine sote ulimwenguni umekuja chini sana sasa hii dola ni shilingi 150 dola moja na wale ndugu zetu wako Amerika ambao tulikuwa tunatarajia watatusaidia hata kule ngambo Amerikani pato wanalia uchumi ni mbaya kwenda barabarani maandamano uwezi saidia sisi katika uchumi kuichenga uchumi yetu hiyo maandamano ni ya kupomoa uchumi na yote atutaki Nyamira ijaenda maandamano na watu wetu asante kwa kutulia na asante kwa kufanya bidii angalau jioni mupate kikombe ya maji ama chai thank you asante pengine tuweze kupata vile vile mheshimiwa Gisesa ambaye ni kutoka chama cha UPA tueleze hisia zako ni zipi kitu ya kwanza kama sisi ambao tulikuwa mlengo wa Azimio tunaomba utulivu uwe kwa nchi yetu. Na sasa kama sisi jamii ya huku wa Kisii, tukiangalia hata kule Kibra, ile rabsha imekuwa juzi, kule Kibra, mfanya biashara ambaye mali yake ilichomwa, 17 million shillings, anaitwa John Kevaso, anatoka Nyamira County. Tungeomba kuomba mheshimiwa Raila Molo Odinga, hii mambo ya maandamano, waelewane na mheshimiwa Ruto wafanya dialogue, tuachane ndio tuone vile tunaendelea kwa mbele. Na sisi kama watu wa Nyanza tulibenefit sana wakati wa handshake. Ukiangalia mabarabara zimetengenezwa Migori County, zimetengenezwa Mabei, zimetengenezwa Kisumu. Kisumu even looks much better than hata Nakuru sahi. Hata sia mali walitengeneza. I'm also asking to our brothers from Nyanza, especially Luo Nyanza, do not destroy your property. You planted very good flowers. You've done very good roads. There are major projects in our region. Tukuje pamoja, kusikue na kuwe na dal ndio tuendele. Huku Nyamira, venye president alikuja juzi, Gavana Nyaribu na Gavana Simba wakasema hii region inataka maandamano na hivyo ndio imekuwa na tunataka utulivu tuendelee kwenda mbele. Asante. Naam, asante sana Adrian. Kama walivyoweza kusema ni kwamba katika ziara ya Rais William Ruto wakati alizuru katika gatuzi hizi mbili za Kisii na Nyamira, viongozi waliweza kumhakikishia kwamba hawatakuwa wakifanya maandamano. Kwa kweli, tangia kuondoka kwake haya yamekuwa yakishuhudiwa na wakazi wamekuwa watulivu huku wakisubiria baadhi ya maendeleo waliokuwa wameahidiwa. Ni hayo tu kutoka gatuzi hili, lakini nitakuwa na kitakambi katika maeneo haya nikizitembea bado ili tuzidi kukuarifu matukio ambayo yatakuwa yanatendeka. Ni hayo tu kwa sasa, nitakuwa rejesha usukani kwako studioni. Shukrani sana Alfoyo Kombo, mwanahabari wetu kutoka gatuzi.